Mazee maheta na Wakenya, mimi nilishiwa siku hizi naenda mguu. Mazee nadhani mnafaa kufurahi sana, nilishiwa nilikuwa na waringia. Lakini sasa siku hizi nilishiwa bwana. Nilikuwa na waringia lakini nilishiwa naenda mguu siku hizi bwana. But ni sawa tu. Mungu ataniinua tena. Msanii wa nyimbo za injili tokea hapa nchini Kenya ambaye anafahamika kama Ringtone ameweza kufunguka makubwa na kuweza kusema kwamba ameishiwa. Tutafahamu kwamba pia msanii Ringtone alikuwa anaitwa chairman wa gospel, na ni msanii ambaye tumeweza kumzoea akitembea na gari za pesa nyingi, gari kama Range Rover. Lakini tumeweza kuona kwamba kuna hii video ambayo ameweza kuiweka kwenye mtandao wa kijamii, na tumeona kwamba hapa Ringtone anatembea, na kwenye ile video unaweza kumsikia Ringtone akiweza kusema kwamba ameishiwa na haters wote ambao alikuwa anawaringia. Mwisho wa siku ameishiwa na akaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kumuinua tena. Je, unahisi kwamba msanii Ringtone ni kweli ameishiwa, ama ni kiki ambayo anaitafuta, ama pengine ni mziki anataka kuachia? Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.